Niko na swali, nataka kuuliza, nasikenga sana Pastor Ezekiel akiongelea nyota. Sijui unaweza tuelezea kidogo nyota ni nini ama Jota, mimi nataka kujua. Pia mimi natafuta nyota. Yaani nataka kujua nyota yangu. Kama nasikenga Pastor Ezekiel akisema kuna vitu ambavyo unaweza fanya, nyota upate nyota yako ama kuna kuibua nyota, yani. Okay. Kuna kitu ambacho naweza sema kwamba tunapoangalia kuna watu wawili unasema ni Esau na nani na Yakobo. Yes. Hmm? Yes. Yakobo si alikuwa firstborn. Ni Esau alikuwa firstborn. Kwa hivyo baraka za Esau ziliibiwa na nani? Na Yakobo. Hmm? Na kuibiwa kwa baraka hakuibiwa kwa njia halali, alibiwa kwa sababu ya uongo. Hmm? Nani alienda akadanganya mzee baba yake kwamba yeye ni Esau. Na kwa sababu mzee alikuwa anajua Esau ni mtu amejaa nini? Nywele. Yeye akaenda akatafuta ngozi ya mbuzi mpaka jivalia mzuri. So alipovalia mzee akasema, mikono ni Esau lakini sauti ni ya Yakobo. Lakini kwa sababu nimekula nimeshiba, acha nikubariki. Hmm? So kuna watu ambao unakuta walipoteza baraka zao labda kwa waganga. Hmm? Kuna wengine unakuta walipoteza baraka zao pengine hata kwa kudanganywa. Hmm? So yule mtu unakuta yeye alikuwa asome akuja akuwe engineer, akuja akuwe lecturer, lakini akapata doki mtu pale kikamdanganya, kikamweka mimba, maisha yake karibika. Hmm? Nyota ikaenda. So mambo kama hayo tunasikia watu wanaitwa nyota. Hmm. Hayo tunasikia sasa, nyota yako ilichukuliwa. Wewe labda ungekuwa saizi wewe ungekuwa ni daktari. Hmm? Na kwa sababu ulikuwa ungekuwa ni daktari, sasa wewe ni house girl. Eh? Sasa wanasema hadi nyota yako ilienda. Lakini sasa wanasemanga kuna wale wanadanganya wanarejesha nyota. Sasa kama wewe ungekuwa daktari na saizi wewe umekuwa house girl, nyota itarejeshwaje utoke house girl ukue daktari? Na ukiombewa? Hmm? Sasa ukiombewa maombi itakutoa wewe kutoka house girl uende kuwa nini? Daktari. Hmm? So kuna sasa njia ambazo imekuja. Unajua jambo la kwanza, mambo ya kurejesha nyota ilianzia na waganga. Waganga ndio walianza na kusema tutarejesha nini? Nyota. Na nakwambia fanya hivi, ana anasema anaangalia kwa mkono wako anasema nyota yako. Eh? Acha lete mkono wako ni kuambia nyota yako. Na pia hata kuna wachungaji ambao wanaangalia kwa watu kwa mikono. Na wanasema nyota yako ni fulani. So wachungaji kama hao na waganga huko ni tofauti. Eh? Mchungaji atasomaje nyota yako kwa mkono kama mganga? Eh? Huyo na mganga kuna tofauti? Hakuna tofauti. Kwa sababu kile ambacho mimi naisema hivi, kama wewe labda umesoma ungepaswa kuwa Amerika, labda saizi unafanya kazi ya mjengo, unaweza ombewa labda ufunguliwe maisha yako. Unaweza jipata wakati mwingine pia umerudi ameenda Amerika, Mungu amefungua mlango. Hmm? Lakini si kusema hapa, oh kuja hapa na dhabihu turejeshe nyota yako. Unaambiwa sijui kuna dhabihu ya sijui kuna dhabihu ya neema sijui 1500, sijui kuna dhabihu ya nini 1700, sijui kuna dhabihu ya nini sijui 1012, sijui kuna dhabihu ya nini 1800. Hiyo ni utapeli. Hiyo ni utapeli. Na pia mtu akikwambia utoe pesa ndio akuombee, yani kukuoniwa tu. Sasa tangu lini maombi yakalipishwa? Hmm? Mimi najua kwa mganga ninafaa kwenda na nini? Kwa mganga ninafaa kwenda
Uwezi faa kuenda kwa mganga, ndio ufai kuenda mikono bure. Kwa mganga ili akufanyie kitu lazima ulipie. Na hiyo unalipia mganga, ulipiage sawa, sasa hizo utalipia miaka yako yote. Sawa, so mganga anafika mahali pia anakupigia simu anakuambia wangwana wamesema. Wangwana wamesema leo ikifika jioni umeleta shilingi 20,000. Kama hauna. Na unaambiwa kama hauna, hiyo mali wanakuja kuchukua. So kuna wachungaji ambao wana play kama waganga. So mimi najua ndio unaweza ombewa na ufunguliwe maisha yako. Na labda ubarikiwe katika maisha yako. Lakini mambo imekuja siku hizi ati nikurejesha nyota. Sijui ntoa dhabihu urejeshwe nyota yako. Mengi yao imeingia utapeli na uganga. So nimekuambia kile unaitanga nyota ni wakati ambapo sasa unakutaga wewe unaishi maisha ambayo sio yako. Kuna mahali kuna jambo lilitokea on the way. Labda ulikuwa unasomea ualimu. Mtu akakutoa shuleni, akataka kuzalisha watoto watano. Sasa ungekuwa mwalimu, lakini wewe sasa si mwalimu. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, president of comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.